Mheshimiwa Mjumbe wa Tindret, we have a message from the people on the ground to the national government and specifically to the CS by the name Fred Matiang'i. We want to send a strong message to the CS Fred Matiang'i that the votes that govern this country are casted by the people on the ground, including the people in Tindret. You cannot stand today and purport to decide and make a decision for people, including the chiefs, and not limited to them, that they will vote in a certain way. As a CS, you have to be impartial in matters politics, unless you're sending a message to the great nation of Kenya that you want to divide it and you have a side that you're leaning on as a civil servant. And as the people of the great country of Kenya, we are refusing and we are saying no to political partisans from the people who are working in government. Musitulete hiyo maneno, kura ni hao watapiga, na muta tuambia ni nani tuapigia kura. Tutaamua na kura ni kipenda roho. Tukiamua ni William Ruto, ni utapigia kura William Ruto, hadi the last man. Maneno ya kutuambia sijui pigia ni nani kura, hiyo maneno tumekataa kama wakaaji wa Nandi na tumekasirika. Ambia Fred Matiang'i kama anataka siasa, atoe kofia ya serikali na atukuja hapa tutakanyaga ye kivumbi ipatikane. Asituletee mchezo wa hii. Hii ni siasa na siasa ni maisha. Ukicheza na siasa, vile Moi alisema, siasa mbaya, maisha mbaya. Tunataka siasa mzuri na maisha mzuri. Na siasa mzuri na maisha mzuri ni William Ruto ambaye anaomba kura kwa grassroots. Kama umeshindwa kuomba kura, kaa nyumbani. Na kama unaweza kuomba kura, kuja hapa ground. Usituchezee na huko Nairobi na kwa microphone